Hello, mambo vipi Tanzania? Linus M. Patrick wa Kids Generation. Kama kada tuko location ni Minazi, Minazi kama unavyoona. Na sehemu wanakokaa wadudu. Viura wametulia kabisa wazungumzi. Bana, mimi naendelea kuwekeza kwa. Nataka nikwambie kwamba wazazi na walezi. Yaani kuna watu washazoea nikizungumza wazazi na walezi, yaani ushakuwa kama wimbo. Wazazi na walezi, wafundisheni watoto wenu kupendana, upendo. Yani unakuta mzazi na watoto unawabagua. Huyu nampa hiki, ukienda kununua hiki unampa hiki, huyu nampa hiki. Maana hata na wao watakapokuja kuwa wakubwa watakuwa wanabaguana. Kwa wazazi mjifunze kuwapenda watoto wote, wa kike na wa kiume, hata kama mnawalea wale mnaowalea. Ili na wao wakija kuwa wakubwa waache ubaguzi. Unajua ubaguzi unaleta migogoro, uhasama na mwisho vinakuwa ni vita. Unaona huyu mtu fulani usifanye hiki, usifanye hiki, mwisho na mwisho vinakuwa ni vita. Kwa hiyo wafundishe kupendana na kutobaguana. Leo hamna vyura, wametulia. Hapa kuna maji hapa ya kutosha. Thank you very much. Muda mwema.